القصاص في القتلى الحر بالحر. Aya hii yatueleza mambo ya kisasi, na mambo ya kisasi ni lazima yaweko katika katiba yoyote. Serikali yoyote, taasisi yoyote, madarasa au chama, kukiwa hakuna kisasi au mfano wa adhabu inayofanana na kisasi, basi watu itakuwa hawaziheshimu zile katiba na hawazizingatii. Na hapa imekuja aya mzima mbili hizi za kueleza mambo ya kisasi, kwa sababu nyuma jahilia ilikuwa watu kuuana si chochote si lolote, ni kama mtu kumtukua kuku ukamchinja, halas imekwisha. Sasa yakawa mambo kama haya yako mpaka kwenye Uislamu, na ni kitu ambacho ni cha mwisho katika Uislamu. Kwa hivyo kukawekwa sharia maalumu kwamba hakuna mambo ya watu kutoa na damu pasi na sababu, na sharia ikaweka namna hii sura tutakao kueleza, kama sura iliyoelezwa katika Qur'ani. Na kwa sababu kisasi hasa imekusudia ni mambo ya kuuana au mambo ya kukatana ziungo, ndiyo ni mambo magumu, ni katika mambo ambayo huwezi kuvumilia. Na kila mambo magumu katika Qur'ani yamekuja kwa lugha hii, kutiba alaykumul qisas, mumefaradhiwa. Kutiba alaykumus siyam, mumefaradhiwa. Kutiba alaykumul qitalu, jihadi, jihadi si rahisi, mumefaradhiwa jihadi. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia lugha kutiba? Sababu kutiba katika lugha ni bilbina'i lilmajhuli, yani mumeandikiwa, mumefaradhiwa. Kwa nini Mungu asitumie lugha nimewafaradhia jihadi, nimewafaradhia siyamu, nimewafaradhia kisasi? Kwa sababu ni mambo magumu. Pengine kwa usulubi wa Qur'ani, ingelikuwa mtu akishutuka kuambiwa kutibu katabtu alaykum siyam, nimewafaradhia nyinyi mufunge, katabtu alaykum siyam, lakini lugha kutiba alaykum siyam, mumefaradhiwa. Taban alofaradhia ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mujarradi wa lile neno kwamba limekuja kwa lugha rahisi nyepesi, basi utaliona neno lenyewe hata kama ni zito, lakini lugha iliyotumika ni lugha pesi sana. Kutiba alaykumul qisasu, kutiba alaykumus siyamu, kutiba alaykumul qitalu, yote haya kwa lugha pesi kabisa. Kwa sababu qital, jihadi, qisas, saumu si mambo rahisi, ila kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa imani za kisawasawa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kutiba alaykumul qisasu, mumefaradhiwa qisasi fil qatla, katika kuuana. Umemua mtu na wewe utauawa, hakuna adabu nyingine. Madamu umekusudia kumtoa ruhu mwenzako Muislamu, huna namna wewe, ila ikiwa kule kuua kwako hukukusudia, ulikuwa umepiga silaha wataka kumpiga hayawani, au umepiga silaha kupiga kwenye mti wataka tunda, kumbe kuna binadamu hukumjua akafa yeye, pale Uislamu una namna ya kukuhukumu wewe, kwa sababu lengo lako si kutaka kuua, lengo lako ilikuwa ni kumpiga hayawani au ni kupiga tunda. Kuna aksami, kuna qatlu amdi, qatlu khata, kama sura ambako mazajulikana katika ahkami fiqhi. Lakini ukusudia kumuua mtu haswa haikubaliki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambako kwamba tutaeleza baada yake, alitukataza hayo kwa hadithi ambayo tutaisoma. Haya ni maelezo yana urefu sana. Mwenyezi Mungu atuambia kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurr bil hurr, ukimuua mtu ambaye ni muungwana, basi na wewe utauawa maadamu umemuua muungwana.
Sasa hapa, kabla hatujenda mbali sana, kuna haja ya kuelezwa huu utumwa katika Uislamu, kwa sababu maadui za Uislamu watutia ila sana na kusema kwamba Waislamu nyinyi mwatumiana kibaya kwa namna ambayo kwamba haifai kiubinadamu. Mambo haya kabla ya Uislamu ilikuwa yako, na ilipokuja Uislamu, Uislamu ukaondoa kwa kiustaarabu, kwa sababu Uislamu haukubariki mambo ya utumwa, bali haukukubali kabisa, uliua ule mambo ya utumwa, kwa sababu ni kitu ambacho kibinadamu utakiona hakikubaliki. Sasa Uislamu haukuweza kuondoa mara moja, kwa sababu ulimwengu mzima ulikuwa mambo kama haya yako. Lakini ukiusoma Uislamu utaona zile faini ambazo zaitwa kwa lugha ya sharia kafara, zote ambazo zimewekwa katika utumwa, katika mambo fulani, ukiyafanya mambo yale, basi kafara yake ni kutoa hurri mtumwa. Kwa mfano, Ramadhani hukuweza nyumbani mambo ya uke na ume, ukaharibu somo yako, utatoa kafara, na kafara yenyewe ni kutoa mtumwa. Na mathalan umefanya dhihar, dhihari ni kumwambia mkeo, mimi wewe ni kama mamangu, yani sikuingilii tena, ni dhihar, lazima utoe faini, hukumu, hasa ikiwa wataka tena kumrejea ule mwanamke kwa mambo ya kinyumbani. Qur'ani imetuambia walladhina yadhahiruna min nisaikum thumma yauduna lima qalu fatahriru rakaba, watoe mtumwa min qabli an yatamasa, tena kabla bado hamujaingiliana na ule mkeo, kwanza utoe mtumwa huru, ili mtu apate uhuru wake. Utaona Uislamu ulifuata ratiba kama hii mpaka imekuwa sasa, kama sura tulioeleza juzi, utumwa haupatikani tena katika ulimwengu wa Uislamu, isipokuwa dola maalumu, kama wanavyotuambia wenye safari Mauritania, wako watumika. Lakini Uislamu, kwa sababu ulieta ustaarabu katika kuwatumia hawa watumwa, ikawa ni kitu ambacho lazima kiondoke. Qur'ani atuambia ukitaka kufanya khairi falaqtahmal aqaba, mtu afanye khairi. Wama adraka mal aqaba, khairi ni kitu gani? Kupanda mlima ni kitu gani? Fakku raqaba, ni kuwatahuri mtumwa. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Sasa ile fakku raqaba ukizifuata katika Qur'ani ziko nyingi sana, ili kwa sababu watu wasiwatumie wanadamu kama wao kwa njia ambayo si nzuri. Na hakuna mfano mwema zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia wakati alipokuwa anaye Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha hakuwa mtumwa kwao, lakini aliuzwa, na bila kujulikanwa ikawa yuko katika mikono ya Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazee wake wakapata habari kwamba mtoto wetu yuko Maka kwa Muhammad. Wakaja, kisa maarufu, wakaja wakamwambia Muhammad, tumepata habari kwamba mtoto wetu yuko kwako, na alokuja ni babake Zaid na ami yake na ndugu yake. Kwa hivyo tumekuja Muhammad tumtaka, na atumika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekwambia hapana neno, mimi nitamuita, akikubali kuwafuata nyinyi basi ni sawa sawa, ni wazee wake, na akikubali kubaki kwangu msimlazimishi. Wale wakaona kwamba hakuna hukumu ya usawa zaidi ya hii, mtoto atakubali wapi kuketi ugenini kwenye utumwa? Walipokuja Mtume akamwambia Zaid, hawa wajua hawa? Akamwambia Rasulullah, na wajua, huyu ni babangu, huyu ni ami yangu, huyu ni ndugu yangu. Akamwambia sasa wamekuja wataka kukuchukua, na wewe una khiari kuwafuata wao au kubaki kwangu, na lolote ambalo umeamua tumekubaliana. Basi Zaid pale pale akushauria kwamba, ya Rasulullah, siwezi mimi kukuwata wewe kuwafuata wazee wangu. Wale wakamwambia Zaid, wewe utakubali kubaki kwenye utumwa siku zote? Akamwambia, mimi kwa huyu sikukaa ni mtumwa, nimekaa zaidi ya mtoto kukaa kwa babake, salawatullahi wasalamu alayhi.
Mtume alifurahika sana, ndio akamshika mkono Zaid, akaenda naye kwenye Al-Kaaba, akawaambia Makureshi, inna hadha ibni yarithuni wa arithuhu, huyu ni mtoto wangu nitamrithi naye atanirithi. Hapo kabla ya kuharimishwa atabanni adoption, yani kukubali mtu mtoto si wako lakini ukamfanya ni wako, na pengine watu wakwenda mpaka kuandikiana kwa mawakili mahakamani, ni mambo Uislamu haukukubali. Baada yake ndio ikaharimishwa tabanni, ikateremka aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatama nabi. Lakini tuangalie kwamba mtume alifurahika hadi gani mpaka kwenda kwenye Al-Kaaba kuambia watu kwamba huyu ni mtoto wangu. Na tuangalie yeye huyu Zaidi akawawata watoto wazee wake, akakubali kubaki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik asema, mimi nimemtumikia mtumi miaka 10, sikusikia hata siku moja kunishutukia, kwa nini umefanya hili, kwa nini hukufanya hili, sallallahu wasallamu alaihi. Yeye mtume akiishi na watu hawa kama watoto wake, kama ndugu zake. Bali utaona hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ikiwa mtu ikhwanukum khawalukum, ni ndugu zenu hawa, man kana akhuhu falyut'imhu min ta'amihi, ikiwa mtu ndugu yake uko mikononi mwake amlishe chakula kile anachokula yeye, waliyulbishu min libasi, amvishe mavazi anayovaa yeye. Sasa ikiwa mtu utampa chakula chako umpe mavazi unaovaa wewe, kuna utumwa gani hapo? Yeye na yeye mshakuwa sawasawa. Wala yukallifu ma la yutiqu, asimpe kazi ambazo zitakuwa haziwezi, na ukimpa msaidie. Sasa haya pia yatakayoonekana na wale wasiokuwa Waislamu kwamba Uislamu haukukubali kwamba hawa wabasi ndio wameshakuwa ni moja kwa moja. Uislamu ulikubali na huku ukiwatukulia urahimu, utaratibu, rafa na rahma. Mpaka sasa imekuwa hakuna mambo kama haya, kwa sababu Uislamu uliondoa kiustaarabu, haukubariki Uislamu mambo kama haya. Sasa tukipita katika alhurru bilhurri, huwa yataka mambo haya yafahamike. Ukimuua mtu ambaye kwamba ni muungwana, na wewe utauawa. Wala yuqtalu bilabdi, wala huwezi kuuawa wewe muungwana kwa sababu umemuua mtumwa. Hii ni kawaida. Walabdu bilabdi, mtumwa atauawa kwa kumuua mtumwa. Waluntha biluntha, mwanamke atauawa kwa kumuua mwanamke. Wabayanat sunna, na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam zimefunua, anna dhakara, kwamba mwanamume yuqtalu biha, atauawa akimuua mwanamke. Ingawa Qur'an yasema waluntha biluntha. Wa annahu tu'tabaru almumathalatu fi ad-din, na katika dini yazingatiwa uzito. Mathalan fala yuqtalu muslimun, hawezi kuwa muslim walau abdan, yapokuwa muislamu mwenyewe ni mtumwa, bikafiri, kwamba yeye muislamu amemua kafiri. Walau hura, yapokuwa ule kafiri aliouawa ni mtumwa, lakini kwa sababu dini yazingatiwa na yapo uzito zaidi. Faman ufiya lahu min alqatilina, mtu ikiwa amesamehewa kwa wale ambao kwamba wewe watu wao umemuua mtu wao, min akhihi, wakakusamehe, shay'un, yani wakawa hawataki kutukua kisasi, bi antaraka bi anturika alqisasu minhu, kikawata kisasi, watankiru shay'un, na hapa shay' kuja kwa nakira isije, faman ufiya lahu min akhihi alshay'u, ikaja kwa alif na lamu, yufidu suqutu alqisasi, ni kuonesha kwamba kisasi huondoka, bila afu ya mbadhihi, ikiwa wale wenyewe hawataki na wamekubali kusamehe. Naam. Fala yuqtalu muslimun, hawawi muislamu, walau abdan, yapokuwa ni mtumwa yule muislamu, bikafiri, kwa kumua kafiri. Umemua kafiri, wewe muislamu, japokuwa ni mtumwa, hutotukuliwa kisasi kwa sababu dini yapo uzito zaidi.
bikafirin walau hurran, japokuwa yule kafiri mwenyewe ni huru kwao, ni huru, lakini wewe Muislamu umemuua kafiri, japokuwa wewe Muislamu ni abdi, hutotukuliwa kisas. Bala wa min ba'dhi alwaratha, na ikiwa wamesamehe baadhi ya mawarithi, wa fi dhikri akhihi, na hapa Qur'ani ilipotaja faman ufiya lahu min akhihi ndugu ta'attufun, ile ni urahimu da'in ambao kwamba walingania ila al'afi, kutaka kusamehewa. Wa idhani, na ni kutoa ruhusa, bi anna alqatla, kwamba kule kuuana la yaqta'u ukhuwata al-imani, kumetukuliana kisasi, basi ule ule undugu wa imani hauharibiki. Wa man, na hapa man, faman ufiya lahu min akhihi ni mubtada shartiya, man ni harfu sharti, au mausula, au ni mausuli, wal khabar, na khabari ya mubtada, fattiba'un, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un li khabari ya kule faman ufiya. Fa'ala al-afi, kwa ule ambaye kwamba amesamehe, ittiba'u al-qatili, amfuate ule aluwa bil ma'rufi, sio watu hivi ndio sababu sasa huyo ameua na huyo atauawa na huyo atauawa, hayatomalizika. Ban yutalibahu bid-diya, amtake atoe dia ikiwa amesamehe, bila unfin, hakuna kutumiliana nguvu. Wa tartibi al-ittiba'i ala al-afwi, na kule kwamba imekuja kwa itiba', fattiba'un bil ma'ruf, ni kufuatana, yani iwe kuna maneno mazuri, bil afwi, kisha ikaja afwi, yufidu anna alwajiba ahaduhuma, anna alwajiba ahaduhuma, kwamba wajibu imma kwanza watu wasameheane kisha wafuatane kwa wema, au wafuatane kwa wema kisha wasameheane, kusudi isiyo yale mambo yaliyotokea yataharibu Uislamu au yataharibu ndugu. Wawa ahadu qawli Shafi, na hii ndiyo moja katika akwali za al-imamu Shafi. Wathani alwajibu al-qisas, qawli ya pili ya imamu Shafi, la kwanza ni qisasi wa diya, ikiwa watu wamekubali kutoa diya ndo utoe diya. Wathani alwajibu al-qisas wa diya badalun anhu, ni badali liqisasi, ikiwa wale wenyewe wamekubali kusamehe. Falau afa, la mtu amesamehe, walam yusammiha, asitaje kwamba atakadia, fala shi, hapoi, ba umesamehe basi, lakini ukisamehe ukawa una lazima ulipwe, ni lazima ulipwe. Warujiha, na imitiliwa nguvu ile dia, wa ada'un ilayhi, na lilipwe lile dia, ada'un lidia ilayhi, kule ambaye kwamba amesamehe, wa huwa alwarithu bi ihsani, tena kwa wema, isiwe ni kurithi ni kukubali lile dia na huku watu watukanana, bila mutullin wala baksin, na dia likitolewa litolewe bila mutuli, lisheleweshu wala baksi, bala lisipunguzwe. Dhalika alhukmu almadhkuru, hukmu hiyo ambayo tumeitaja, minjawazi alqisasi, kwamba yafaa qisasi walafu minhu ala dia, na yafaa kusamehe kwa kutoa dia, takhfifun, ni tashilu min rabbikum, ni Mola amewaekea usahali. Si lazima watu wane ikiwa wenye kuwaliwa mtu wao wamekubali kusamehe au wamekubali kulipwa. Wa rahma, na ni rahma bikum, haithu wasa'a fi dhalik, Mwenyezi Mungu amekundua katika haya, wala mihatim wahidan minhuma, hakulazimisha kwamba ni lazima kisasi, ni lazima dia, ni lazima kusamehe, la, yategemea maelewano. Kama hata mara al-yahudi al-qisas, ambapo nyuma Mayahudi ilikuwa lazima kisasi tu, ukiua uwawe, hakuna kusamehe. Wala nasara adia, na nasara ikuwa kwao ni dia, ilikuwa hakuna kuwawa, ukiua talipa tu. Sasa utaona Uislamu umingia kati baina ya dia na kusamehe na kisasi. Faman i'tada ba'da thalik, mwenye kuruka mipako, mipaka,
dhulma alqatil, dhalama alqatilu, ukamuingi ukamdhulumu ule mwenye kuua, biinqatalahu, ukamuua naye baada ya kwamba umepoa dia, umelipwa, umesamehe, baada dhalika, baada ya kwamba amesamehe, falahu adhabul alim, ana adhabu alim yenye utungu, mu'limun fil akhirati binnari, akhira ni moto, au fi dunia bilqati, au ulimwenguni na yatawawa. Tumezisoma hizi hukumu kwa sababu ndio namna zilizoandikwa katika tafsiri, na haya ndio maneno ambayo mufassiri huyu Jalaluddin al-Mahalli ameyakusudia kama haya. Na wakati tukisema mwanzo wa Jalaluddin al-Mahalli wa al-mufassir Jalaluddin al-Mahalli, huwa tukikusudia maneno kama haya. Sasa ukiwa hukuyasoma, itakuwa ile tafsiri yako uliyoanza wa Jalaluddin al-Mahalli hukumpa haki yake, ni kwamba umezungumza yako wewe tu. Sasa Jalaluddin al-Mahalli aliyazungumza haya ambayo kwamba tumeyafasiri, Suyuti, Jalaluddin Suyuti ameyafasiri haya, haya ambayo kwamba tumeyazungumza. Kwa hivyo ni kutekeleza ule uaminifu wa tafsiri. Leo tafsiri zimekuwa baadhi ya zitabu zaondolewa maneno za ulama, kwa sababu watu tu waona kwamba maneno haya hayatuungi mkono sisi, yawaunga mkono watu wengine. Hii ndio kisasi na hii ndio dia, na huku ndio kukusamehe. Sasa Uislamu wazungumza kitu gani katika mambo haya? Uislamu watuambia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, si halali damu ya muislamu illa kwa moja katika mambo matatu. Alqatl bil qatl, la yahillu damu mri'in illa bi ihda thalathin, ukiwa utaua. Hili la kwanza, ambapo kwamba dini nyingine kesi mpaka yende kwenye mahakama ithubutu, hata Uislamu mpaka ithubutu kwamba umeua, ikiwa pengine yule aloshtakiwa sio aloua. Wathayibu zani, na mtu mzima amewahi kuoa au kuolewa akizini atauawa. Amewahi kuoa au kuolewa atauawa. Ikiwa hajawahi kuoa au kuolewa atapigwa tu mboko, kama sura ambayo kwamba yafahamika. Na hapa pia yataka ieleweke, kule kuthubutu zina si kitu rahisi katika Uislamu, bali katika tarehe haikupatikana hata mahali pamoja kwamba imethubutu, mpaka mtu kukubali mwenyewe kwamba mimi nimefanya, kwa sababu ushahidi uliowekwa na ushahidi mzito, ushahidi wa watu wane, watu wane wasitane, watu wane waone kile kitendo kama mrija na tupa ya soda, wapi utaona? Hili ni ushahidi kwamba nimemwona huyo atoka kwenye nyumba ya uhasharati, kwenye danguro, kwenye guest house. Hivi ni ushahidi. Nimeona hawa wakizungumza, nimeona hawa wakipeana mikono, si ushahidi. Sasa ushahidi wa kinamna hiyo si rahisi katika Uislamu. Pangine dola za kimagharibi ambazo kwamba si Waislamu, wao wayafanya waziwazi kwenye magarden, kwenye njia, kwenye mabaraza, wale hawana dini ambayo kwamba yawaongoza. Sisi Waislamu ikiwa utasikilia na wewe ufanye dhahiri, watu wote wapite wakuone, basi wewe mwenyewe umetaka upigwe mawe. Wataka upigwe mawe, hata bloki wewe wafaa upigwe, kwa sababu umeyafanya kama sio unaofanya hayawani. Uislamu haukubali mambo kama haya, na ushahidi wake ni mkono. Na ikiwa ilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni mwanamke alikubali mwenyewe, hakukuwa na ushahidi. Mtume tena akamwambia, basi nenda kwanza mtizame mtoto wako, nela, ili kusudi yule mwanamke aweze kubadilisha mawazo yake. Lakini mwanamke akashika pale pale, akapigwa hadi. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia, Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, wamswalia huyu? Mtume akamwambia, toba yake imekubaliwa, huyu lao toba yake mapoa nini, watu wa Madina yote itawatosha, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekubali toba yake. Lau wuziat ala ahli al-Madina lakafathum, lao toba yake mutagawiwa nini itawatosha. Kwa hivyo hata nimswalie, akaswaliwa, akakafiniwa, akaoshwa, akazikwa kama kawaida. Lakini si rahisi ushahidi wake. Sasa
watu wasione tu kwamba Uislamu ina adhabu kali na hadi ngumu sana, waangalie na upande wa pili pia. Ile shilingi ukitazama huko, angalia na upande wa pili pia. Si rahisi kukubali kupatikana ushahidi wa mambo kama haya. Hii ni kitu cha pili cha kuua wa mtu. Kitu cha tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia watariku lidinihi almufariq liljamaa, mwenye kuwata dini yake akauwata Uislamu akirtadi waliyadhu billahi huwawa. Lakini pia hauwawi tu mpaka aulizwe, atakwe toba, kitu gani kimekufanya uwate Uislamu, aonekane hautaki tu Uislamu tena na kuuchefua na kuutukana, pale atauwawa. Lakini mtu amitubia tu, amirtadi tu, kwanza mtake ni toba. Na hili litokea wakati wa Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab, kuna watu walirtadi Yemen, ule wali akawaua. Sayyidina Umar likamhuzunisha sana, watu si wadogo, karibu watu kumi. Akamwambia ule wali, kwani kwanza usiwatake toba? Pengine wangalirudi, pengine wangalitubia. Kwa hivyo yule murtadi waliyadhu billahi, si kwamba atauawa tu, kwanza ataulizwa toba yake. Bali ulama wametofautiana kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu hadithi zina alfadhi ambazo zile lafdhi ya kupa nafasi wewe utoe fatwa. Hadithi yatuambia almufariqu aljamaa, mtu akiwa atariku lidini, alowata dini yake, almufariqu aljamaa, ambao kwamba yeye atukana Uislamu awatukana Waislamu, basi huyu huwa watu. Lakini ikiwa mtu ni murtadi, yeye mwenyewe na nyumba yake hana balaa, hana shari, hamtukani mtu, hautukani Uislamu, basi yule pia hufaa kuwatwa kwa sababu hana balaa. Lakini akianza kutukana watu na kutukana Uislamu, ule hawapi. Kwa sababu hadithi hii ni atariku lidinihi almufariqu liljamaa. Sababu ulama watuambia kwa nini hadithi ikawa ina lafzi mbili, almufariqu lidinihi, atariku liljamaa, ni kwamba hataki umoja wa wenyeji, umoja wa mji, umoja wa dini, na atauawa kama huyo aliouawa aliotukana. Utaona haya ndio mambo matatu ambayo yafaa mtu auawe. Lakini kuuana tu, hata ukiangalia khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wida, khutba ambayo desturi mtawala yoyote, ile khutba ya kutawala huwa mzito akiipanga, kwa sababu ni mwanzo wa utawala. Na khutba akiwata utawala huwa akiipanga pia. Basi ukiangalia khutbatu Hajjatul Wida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza aliwaambia masahaba kwamba innama amwalukum wa auladukum, innama amwalukum wa a'radukum wa dimaukum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha, damu zenu, mali yenu, heshima yenu hazifai, ni haramu watu kukosana na kutindana, ni haramu watu kupokonyana mali, kama sura ambayo kwamba siku yao imeheshimiwa, na hizo zitu zitatu lazima ziheshimiwe. Khutba ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuhusie tusiuane, tusipokonyane mali, tusivundiane heshima. Leo ukienda katika makoti ya ulimwengu, criminal case ni mambo matatu: ni watu wameuana, ni watu wamepokonyana mali, ni watu wametukanana. Kama kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba mambo haya ndio yatakayokutawali katika makoti ya ulimwengu. Kwa sababu gani? Mtume aliona na akamwambia masahaba, la'alli la alqaakum ba'da 'ami hadha, pengine sitoonana na nyinyi tena, basi wasia wangu ni hunu, watu wasitukanane, wasipokonyane mali, wasiuane. Ndio hapa Qur'ani ikatueleza kurefu kulingana na hizi tafsiri ambazo kwamba tumezieleza, kwa sababu ni mambo yaleta ugomvi sana katika jamii, mali na heshima na damu. Ndio mjumbe atuambia walakum fil qisasi hayatun, kisha aya ya pili atuambia Mwenyezi Mungu walakum fil qisasi, katika hii qisasi
hayatun, ndio mutakuwa muna uhai. Ya ulil albab, enyi wenye akili. La'allakum, ni hakika, tattakuna mutamcha Mwenyezi Mungu. Walakum fil kisasi, ay baqa'un azimun. Katika kile kisasi ndio mutakapokuishi. Ya ulil albab, zawil uquli, wenye akili. Li'anna alqatila, sababu mwenye kuwa, idha alima akijua anahu yuqtal, naye atawawa, idha daa, atarudi nyuma. Faahya nafsahu, atayuhui nafsi yake. Waman arada katlahu, na ule atakao kumuua naye pia atarudi nyuma yake, atoni kwamba mimi nikifanya kosa hili nitafanyiwa. Fashuria ndo ikaja, la'allakum tattaqun, hakika mutamcha Mwenyezi Mungu. Alqatla, mutakucha kwanza kuwana, makhafata alqaudi, kwa kuchelea kisasi. Aya hii ni Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jihadi alimshika Sufana. Sufana ni ndugu yake Hatim al-Tayy, ni ndugu yake Adi. Adi ni mtoto wa Hatim al-Tayy. Hatim al-Tayy ni mtu maarufu katika tarehe ya jahiliya, alikuwa karimu sana, ni mtu akisaidia umma, akisaidia watu, ingawa hakuwa ni Muislamu, hakuwa kuwa Muislamu, lakini habari zake zilikuwa zapendeza. Katika baadhi ya jihadi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamteka huyu Sufana, ndugu yake Adi, ambaye kwamba Sufana na Adi baba yao ni Hatim al-Tayy. Sufana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, baada ya kwamba alisilimu anambia, katika Qur'ani yako iko aya ambayo kama babangu alivyosema? Mtume akamwambia, babako alisema kitu gani? Akamwambia, babangu alisema, bisafki dima, bisafki dima ya sahibi tuhukanu dima, wafil katli yanju kullu nafsi minal katli. Maneno marefu ya ushairi mzima. Mtume akamwambia, katika Qur'ani yako maneno mafupi kushinda haya. Walakum fil kisasi hayatun ya ulil albab, katika kisasi kuna uhai, nyinyi wenye akili, kwa sababu ukiua utauawa, huwezi kuua. Na siku zote binadamu akijua kwamba adabu hii itatekelezwa, nitafanyiwa mimi, huwa lazima ana hofu. Hata mtoto madrasa akijua hakika mwalimu atanipiga, atanifunga, bila shaka lazima ile suluki yake, adabu yake huwa kubwa zaidi kuliko mwingine. Na ndio ukaona kila dini ina sheria, kila serikali ina katiba, kila taasisi zimepanga katiba zao. Na sisi Waislamu katiba yetu ni hii Qur'ani, ambayo imeeleza mambo kama haya kwa tafsili kabisa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun, hakika nyinyi Waislamu muna uhai katika qisasi. La'allakum, ni hakika, tattaquna, mutachelea alqatla, kuwa kusudi musije mukatukuliwa qisasi. Kisha imekuja tena, kutiba alaikum idha hadhara ahadakum almaut, yani masala ya wasia na masala ya mali, ambayo yataelezwa kesho insha Allah taala, kwa wale ambao kama watakao kukazi na rani. Mwenyezi Mungu atuwafikie, amin. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, amin. Na ndio mtindo au mfumo wa darasa hizi, kufasiriwa kila neno. Kwa hivyo isionekane kwamba tume fasiri zaidi sherehe kuliko kufasiri Qur'ani, kwa sababu ile sherehe yenyewe yaieleza Qur'ani. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wa hadina husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa mu'afati min al-fitan. Na kwa mnasaba ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuambia, idha safara ahadukum faliwaddi' ikhwanahu fa inna Allaha ja'ilun fi du'a'ihim al-baraka. Mtu akisafiri awawage ndugu zake, sababu kule kuwawaga ndugu kuna dua, kuna baraka, kuna neema, kuna rahma. Inshallah siku tatu hizi Mwenyezi Mungu ametuwafikia, tumekuwa na nini, kesho tuagana, tusafiri inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe umri na afya, tuweze kuonana tena mwakani, na ikiwa imekuwa siku yetu, basi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Na lazima tuzungumze na hiyo, kwa sababu Waswahili wasema mauti ni kama nazi, nazi huanguka na zidanga huanguka. Zidanga ni zile zidogo ambazo kwamba bado hazijakuwa ni nazi.
na mambo matatu katika ulimwengu hayana hodi. Jambo la kwanza ni bahati. Ghafla waweza kwamba umejiona una bahati mbaya au una bahati nzuri. Jambo la pili ni mali. Mali hayana hodi. Ghafla waweza kuona umepata au umekosa. Na jambo la tatu ni mauti. Mauti hayana hodi. Hayana mtaana, hayana usiku, hayana mdogo, hayana mkubwa. Lakini tumuomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima. Amin. Tudirikane mwakani inshallah taala. Amin. Tukisaidiana na tukitembeleana. Na kama sura sisi tuaje basi na nyinyi karibuni Lamu inshallah taala. Said Muhammad na wengine na wengine, Lamu ni yenu kama ambavyo mtufungulia milango Zanzibar ikawa ni yetu. Na nilipo sura walikuwa wazee wakitembeleana na wakijuana. Tuwashukuru mapokezi yenu, tuwashukuru mliohudhuria kwenye darsa, kwa sababu darsa ikitohudhuriwa wa hata yule mzungumzaji hapati moyo. Sasa Mwenyezi Mungu awafikie inshallah. Na hizi ni thawabu juu ya thawabu. Uketi ndani ya msikiti ni thawabu, kusikiliza tafsiri ni thawabu. Mwenyezi Mungu azikamilishe thawabu inshallah. Allahu rasuluhu.